আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়ালা উদওয়ানা ইল্লা আলা যালিমিন ওয়া সলাতু ওয়া সালাম আলা আশরাফিল আমবিয়া ওয়া খাতামাল মুরসালিনা ওয়া বাদ। Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika muendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillah alhaqu subhanahu wa ta'ala utazungumzia asbabu addukhulul jinnu fil insan, sababu za jini kumuingia mwanadamu, sababu za jini kumuingia mwanadamu. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, sababu ya kwanza, albu'du anillah, kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Albu'du anillah, kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ukiwa mbali na Allah alhaq subhanahu wa ta'ala, basi shetani atakuwa karibu yako. Kwa hiyo ni rahisi hata kuingiwa na shetani, ni rahisi hata kuingiwa na shetani. Sababu ya pili, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, katika sababu za kuingiwa na jini au kuingiwa na shetani katika mwili ni ikhtiyaran wa imtihanan. Ikhtibaran, naam, ikhtibaran wa imtihanan. Pia jini anaweza kumuingia mwanadamu kimtihani tu, kimtihani tu, wala hujamfanya lolote, akakuingia tu kimtihani, kwa sababu alhaqu subhanahu wa ta'ala katika sura ya pili aya nambari 155 anasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashshiris sabirin. Kwa hivyo Allah anaweza akakupa tu kama mtihani, ikhtibaran wa imtihanan. Pia jini anaweza kukuingia, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sababu ya tatu, ndugu zangu watazamaji, ni kashfu la aura bighairi dhikri llahi ta'ala, ni kuvua nguo bila ya dua. Kuvua nguo bila ya dua ni katika sababu za mtu kuingiwa na jini. Majini, ndugu zangu, wana jinsia, wako majini wanaume na wako majini wanawake. Unapovua nguo bila ya dua, jini anaweza kukutamani ikawa ni sababu ya kukuingia wewe. Na majini wanatuona sisi, lakini sisi hatuwaoni, kama alhaqu subhanahu wa ta'ala anavyoeleza katika Qur'ani, kusoma sura ya 7 aya ya 27. Mwenyezi Mungu anasema, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kwa hivi kuvua nguo bila ya dua, ndio maana mtume akatufundisha unapovua nguo useme bismillahilladhi la ilaha illa huwa, bismillahilladhi la ilaha illa huwa. Kama yatakuwa mazito maneno haya, basi utasema tu hata bismillahir rahmanir rahim. Naam. Tatu, sababu ya nne, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, ni mushahadatu alaflamu alibahia. Alibahia ni kutazama video za ngono, kutazama video za ngono. Kutazama videos za ngono ni katika sababu za kuingiwa na mashaitani wa kijini. Kadhalika, sababu ya tano, ndugu zangu watazamaji, ni idhau alhayawanati dhalla, kuwaudhi wanyama waliopotea, wakatuluha, na kuwaua, wakhaswatan, na hasa ni mbwa, nyoka na paka mwenye rangi nyeusi. Mbwa mwenye rangi nyeusi, nyoka mwenye rangi nyeusi, au paka mwenye rangi nyeusi. Kuwaua wanyama waliopotea, mathalani umerudi nyumbani ukamkuta mnyama yuko ndani anahangaika namna ya kutoka, basi wewe usifungi mlango ukamuua. Yawezekana ni jini huyo, umfungulie mlango, toka nje, kaa, anaweza akatoka, au kuna maneno utasema, atatoka yule jini pale, kama ni jini. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tano. Sababu ya sita, ndugu zangu watazamaji, ni adamu al-inaya bil awradi ash-shar'iyya. Adamu al-inaya bil awradi ash-shar'iyya, kutoshikamana na dhikri na nyiradi za kisheria. Kutoshikamana na nyiradi za kisheria ni katika sababu za mtu kuingiwa na shetani wa kijini, kama kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Hizo ni nyiradi za kisheria,
au kusema a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, ni nyiradi za kisheria, au a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin, ni nyiradi za kisheria. Sasa ukishikamana na nyiradi unazozijua wewe ambazo si za kisheria, ni rahisi sana kuingiwa na mashaitani wa kijini. Sababu ya saba ni al-ifratu fil khalwa wal wahda at-tawila. Sababu ya saba, ndugu zangu watazamaji, ni kujificha muda mrefu, yani kupenda kujificha, unakaa peke yako muda mrefu sana, unajitenga, hauchanganyiki na watu, hauchanganyiki na jamaa, hauchanganyiki na marafiki, wewe muda mwingi unajificha, unajiweka peke yako. Hii pia inaweza kuwa sababu ya kuingiwa na mashaitani wa kijini. Sababu ya nane, ikhwani, ilqa'u ma usakhinu fi dawrati almiyah. Sababu ya nane katika sababu ambazo zinaweza kupelekea jini amuingie binadamu ni kumwaga maji ya moto chooni. Kumwaga maji ya moto chooni au adabuni, kama wanavyosema ndugu zangu wa Burundi. Adabuni, kumwaga maji ya moto adabuni, ni katika sababu za kuingiwa na majini. Kwa sababu unaweza kwa majini wanaishi kule chooni. Miongoni mwa maskani za majini ni chooni. Kuna khubuthi kule wal khaba'ithi. Kwa hivi unapomwaga maji ya moto makali yale, yawezekana ukamwagia jini na ukamunguza, na yeye kwa hasira zake akaona akuingie kama kukuadhibu. Sababu ya tisa ni qadha'u alhajati fil juhur. Sababu ya tisa, ndugu zanguni, ni kujisaidia haja ndogo kwenye vijishimo shimo. Ni haramu, ni makosa. Ndio maana kuna vyoo vimeandaliwa officially kwa ajili ya mtu kuenda kujisaidia official. Sio umekuta kishimo tu kwenye vijishimo mule, ni miongoni mwa maskani za majini. Majini wanaishi kwenye vijimashimo mashimo. Hii inaweza pia kuwa sababu. Sababu ya mwisho ndugu zangu ni adukhulu fi dawrati almiyah duna dhikri llahi ta'ala. Adukhulu fi dawrati almiyah duna dhikri llah. Kuingia chooni bila ya dhikiri, kuingia chooni bila ya dua, kuingia chooni kwa mguu wa kulia. Mtume ametufundisha unapotaka kuingia chooni useme bismillahilladhi la unasema kuna dua ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha unapotaka kuingia chooni. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Wakati huo umetanguliza mguu wako wa kushoto, wakati wa kutoka utatanguliza wa kulia. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni baadhi ya sababu za jini kumuingia mwanadamu. Kwa hivyo tukitaka tusichezewe na mashaitani wa kijini, wasituingie mashaitani wa kijini, basi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tusipuuze ibada za faradhi, tusiparamie mambo machafu na maasi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.